Hii ndio kizi mkazi. Yeah. Niwaambie tu mashabiki wa Simba na Yanga. Achana na mambo ya Yanga hapa. Mashabiki wa Simba mtakuja kuniumiza. Nasema hivi. Mashabiki wa Simba kinawaka. Hapa kesho wanapigwa mashabiki wa Simba katika eneo hili. Nataka kukwambia historia ya eneo hili linaitwa Makunduchi uwanjani. Hapa historia ya Makunduchi haijawahi rangi nyekundu kuanguka hapa. Nataka niwahakikishie 100% kwamba kesho Ali Kamwe atamuonesha yule Mohamed asijue kuongea wanafiimba. Mashabiki hapa kitapigwa. Hapa Makunduchi historia yake ni kwamba ndipo sehemu ambapo mama au soma na mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshawahi kuwa kiongozi hapa. Ameshakuwa ni mbunge wa maeneo hili na Makunduchi. Na tumetembea kilomita zaidi ya 12 yes. kutoka pale paje kuja Kizimkazi. Yes. Na tumeona kabisa maendeleo. Iko haja ya wana Makunduchi yes. kujivunia. Ila kesho sasa. Yes. Hapa yes. kuna watu wa Makunduchi. Kuna watu watalia, mashabiki yes. wa Yanga mtalia, wa mashabiki wa Simba mtalia. Mtalia na kusaga meno. Na mkishalia tutamuomba mama pale mtaani alipokulia wazee waje kuwabembeleza. Nataka nikwambie kesho game itapigika hapa kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, na lengo ni moja, ni kuhakikisha tunaendea kuchochemua sherehe yes. bwana za eneo ambalo alizaliwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na hii ndio ardhi yake. Hii hapa Makunduchi hapa. Hii ndio ardhi yake. Kizimkazi. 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 Safi. Kizimkazi. Oye. Kizimkazi. Safi. Eh, bade, tuko hapa Zanzibar. Tunaripoti kutoka eneo linaitwa Makunduchi, Zanzibar. Jamhuri Stadium. Mama alipoongoza hapa akiwa ni mbunge au diwani, utajua wewe yeah. hapa hapa Makunduchi Zanzibar. Na sasa hivi tunakwenda kwenye mtaa uliokulia. Nataka nimuone. Tukajua yale watu ambao kukutana na mwalimu wa Masi. Nataka nikutane na shoga yake mama alikuwa ganani? Ya, yeah, okay. Yeah. Na zuri zaidi nataka kujua pale mtaani. Moja kuna ukaa mtaani kuna wale watu ambao afiki mbali. Ndio tunawataka. Wasemaje afiki mbali? Afiki popote. Tunataka hapa sio popote. Huyu hapa.